Hivi season finale ya Sultana yaweza kuaje? Hebu tuone. Kulingana na vile mambo yako sasa, kwenye season finale, Bi Uwa atakuja kumjua mtoto wake wa kike ambaye ni Sultana sasa. Bi Uwa atafurahi sana. Jabali atachanganyikiwa mwanzo ameishi kulea mtoto ambaye si wake. Kitakachofanya Uwa ajue Sultana ni wake ni kupitia Bi Asia na Salama. Na pia kutokana na mahusiano yatakayokuwepo kati ya JJ na Sultana. Kumbuka kuna ushanga ambao Salama alitaka kumpa Sultana. Huu ushanga ni wa Bi Uwa ambao anaamini ulipotea zamani. Hana habari Asia alipeana kama zawadi. Pia kwenye season finali, baada ya Jabali kujua JJ si wake na kuwa Uwa alijaliwa mtoto wa kike, Jabali ataulia na kukubali kuwa mtoto ni baraka hata awe wa jinsia gani. Mungu ndiye anapeana. Jabali atamkubali Sultana kama mtoto wake. Mtu ambaye ataumwa zaidi ni Fatma. Fatma amekuwa akitaka bintie aoleke huku ili apate utajiri zaidi. Tamaa hii. Fatma wakati atajua kuna uhusiano kati ya Sultana na Bi Uwa, atajaribu juu chini kuficha chochote ambacho kinaonyesha kuwa Sultana ni binti ya Uwa pamoja na Jabali. Lakini ataambulia patupu. Sultana atamalizia kuungana na familia yake pendwa huku JJ akijitoa na kwenda kukaa kijijini kule ambako alifaa kukaa tangu awe mdogo. Fatma hatapata kitu ngo. Dida kumbuka anampenda kaka. Baada ya mahusiano ya kulazimishwa kati yake na JJ kufail, Dida atafunguka kuwa anampenda kaka. Kidogo wazazi wake watapinga, lakini mwishowe Dida atakuwa na yule mtu anapenda. Kokan hatompata Sultana kuwa mke wake kama anavyotarajia kwa sababu Sultana ashampenda JJ. Kwenye season finale, Kokan atatoka mikono bure kwa sababu JJ atakuwa anammiliki Sultana. Fatma na Kokan huenda wataungana kuwatenganisha hawa wawili, lakini wataambulia patupu. Hawatapata wanachotaka. Na huenda wakamalizia kufa au kuwekwa sel. Kumbuka JJ anamtreat Sultana vizuri kwa sababu hii. Sultana atakaporudi kwao hato msahau JJ. Sultana atalipiza wema kwa wema na kukubali kuolewa na JJ. Ni hayo tu kwa sasa. Asante kwa kutazama. Kumbuka kulike na kusubscribe. Hii ni Fanto Entertainment. Msimulizi naitwa Monica Karanja.